Na leo tutakuwa na kikao kwa sababu ya matayarisho ya 19 kwa sababu ya church na outing. Na najua Mungu atatuwezesha. Wageni ambao tunawapokelea mahali hapa najua watakuwa wageni kwa baraka. Ningetaka kwa kuonyeshana mambo ya matoleo ambayo tumetoa tukitoa. Kuna msichana hapa. Wapi Joyce? Kwa ufupi sana. Joyce yuko wapi? Sijui ameenda wapi. Wapi Kevin? Kevin simama mahali huko. Jua kazi tu. Tuna kazi hii. Pastor Esther. Mungu akubariki. Mungu akuneemeshe. Mungu akuinue kwa kazi ambayo unaifanya. Kevin ambaye hapa. Wakati alipokuwa anaingia kwa sababu ni vizuri tunaongea mambo ya kiroho. Si kweli? Tujiulize katika mafundisho ambayo tunapata hapa. Tunaanza sio mafundisho na njia gani? Kwa sababu kazi ni nyingi, kazi ya Mungu. Nakumbuka wakati Kevin alifanya class 8. By then ilikuwa class 8. Hakuwa na hii mambo ya class 8. So alikuwa anaenda kwa mwana. Huyu kijana mama yake hapa jaribu. Naongea hivyo kwa sababu ya utukufu wa Mungu. Sio kwa bara mtu yote. Na nikushukuru sana. Wakati nilijua vile mambo ya kijana yanaendelea, na nikajua kwamba hana kabisa uwezo wa kuingia katika safari. Niliita wazee, nikaita waweruisha. Tukasema kwamba tukisaidia Kevin akitia kwa shule, hii mambo mengine itakuwa nini? Itakuwa rahisi. Jua kama huna admission, hata kwenda kutafuta pesa itapatikana. Kwa hiyo ni jukumu lako kama mzazi, kama community kujua mtoto kama huyu atasoma nani. Lakini baada ya kukaa walikuwa wawili, walikuwa Kevin huyu na walikuwa na kijana mwingine neighbor yetu ambaye anaitwa Ian. Na waliingia shule. Sasa yako uko form 3. Amebakisha mwaka mmoja kabisa. Lakini katika mambo yote tunataka kuombea hawa vijana. Tuombee hawa wanaliko wetu. Wanapo form 3 hiyo inakuwa hata tunajua. Hata sio wakati tulikuwa tunasoma. Ni shida kubwa. Kwa hivyo tuendelee kuombea Kevin ndio aweze kumaliza masomo yake. Sio ni kazi nzuri ilifanyika. Kwa hivyo tunashukuru Mwenyezi Mungu. Tuko na msichana yangu hapa anaitwa Joyce. Joyce hapo hapa pastor, nashukuru. Hii sio kazi ya mtu yeyote, ni kazi ya Mungu mwenyewe. Na Mungu huwa anaelekeza watu wake mahali anataka. Huyu msichana kitu kama 2 months ago, ni kweli hakuwa na ufahamu ataenda shule namna gani. Alikuwa kutoka mahali alikuwa anaishi akakuja hapa. Lakini kwa sababu Mungu alikuweka mzigo, tulisaidiana vile tulisaidiana. Na tunashukuru Mwenyezi Mungu. Huyu msichana anaendelea shule na mambo ya kusoma yake. Sisi tupige Mungu wetu makofi. Hiyo ni kazi ambayo tumeifanya. Katika kazi nyingine, hatuko katika business nyingine. Ni kuangalia wale watu wana kazi kusaidia wetu. Tuliongea na msichana na sasa tunaona amekuwa pila katika church yetu. Yeye ndiye anasaidiana na Elena asante mahali popote ulipo kwa kazi nzuri. Sitaki kuongea kuzidi hapa. Ningetaka tu kama uko hapa kwa sababu leo ni siku ya kutoa na siku zote za kutoa. Kila siku ni siku ya kutoa kwa sababu kazi ni nyingi. Ningeomba mtaidia kwa pale kama uko na fungambo la 10 pewa bahasha. Kama uko na offering, kama uko na last giving, huu ni wakati wa kutolea. Na hata kama vizuri niseme na leo, hata kama unaweza kuwa leo unatarajia mshahara wako labda wakati mwingine imechelewa. Usikose kuombewa kwa sababu unajua utatimiza. Mimi naona nani mshahara na anacheka. Kwa hivyo tunaguza mtu. Kwa hivyo mshahara kama umefanya nini? Ndio uweke maagano na Mungu ndio hata kufungulia gezi. Unajua mimi nataka hii. Fungu langu la 10 ni hii. Ombewa. Ndio hata mahali umefungwa ifanya nini? Uweze kufunguka. Kwa hivyo mimi najua tutakuwa pamoja. Najua Mungu atatuzidishia baraka yake. Ningetaka nibarikishe apostle wetu. Tutakula masaa zaidi kwa sababu kuna mkutano mwingine after service. Ukuje utuombee hata kama tutatoa sadaka hii fungu la 10 sasa tutatoa. Sasa hivi tunapata sababu ya bei. Mungu akubariki. Ukuje hapa tuombee. Hiyo nayo ni kazi. Hiyo ni kwa imani, wale wako na imani watatoa kwa wakuje. Wale hawajatoa na wako na imani. Kwa sababu wale wote wako na imani, sababu ni vyema kufuata vile Roho anaongea, si ndio? Na pia wale wako na fungu la 10 pia wakuje,
Sijasema wale wako nayo wasikuje, nimesema kama uko nayo na wale wako na imani watatoa tuweze kufika mahala hapa. Wacheni niwaambie about 10%. Hatutoapi 10% kwa sababu tuko kanisani. Nataka kuwakupisha kidogo. Hata wakati for example umeenda, tuseme for example mtu anafanya biashara. Biashara kama umeuza mboga na umepata 50 bob. Usiaibike kuvitumia 5 bob. Sio mimi unatumia by the way. Hata hakuna siku itasimama hapa ukuje unidai. Ati nimekuwa nikikuta ni Mungu. Ukitaka kudai, pigia Mungu simu mwambie sasa nimekuwa nikitoa fungu. Sasa niache unisaidie. Unaelewana? So if you want to be faithful in your time. Ukiona kazi yangu mimi ninapataka pesa kila siku na labda ni 100. Toa shilingi 10 na usiaibike. Si mko na simu yangu? Just send that money. Do you avoid kukula fungu la 10? It is very important. Kama unajua siwezi weka hii pesa mpaka Sunday, wacha nitumie mtumishi wa Mungu. Mimi nikiona 10 bob sitakupigia nikuulize wewe anataka iko. Si umepewa 100 na ndio pesa yako. So usiaibike kutolea Mungu. Ukipata 1000 tumeigana nale kule kanyama kaigana na mimi nikubariki, si ndio? Ni sisi tutakula hiyo pesa. Si ni ukweli? Kwani Mungu anakujaga kwa kanisa kukula? Na alisema hataki nyumba yake ikue haina chakula. Kwani nani wanakula? Hii chakula yote ninawapeaka mkikuja kwa mnafikiri inatokaka wapi? Hapa ni nyinyi mnanipea alafu ninawapea. So inaana tawe bado mnaikula. Lakini kweli si kila sana mnakulaga. Mungu akitaka kofia ndio moya anaandika mwe na jira shikije. Si ndio? Kwa hivyo wacha tusimamishe kazi ya Bwana na tusisikie bado ni mara yana magomo matarele. Watu wanapiana ati yeye ufai kutoa sijui wachungaji wamekuwa. Hebu nikuulize wewe mleki si umekuja kanisani waimako kafuko, nikuulize umekuja miguu ama ndagani umetumia nini? Nataka uniambie umetumia nini? Pesa. Na kabla ukuje si ulikula breakfast? Umenunua na nini? Kwa nini hamtaki kanisa kukue na pesa? Ndio niongee na hiki pasa sauti. Hii inataka kulipwa. Si ni kweli? Hapa kuna mawe. Meta kwa mawe kana bati. Aulia meta go. Unajua mimi Mkikuyu anatafsiriki na Kikuyu. Sasa kuna mawe hapa ndani mawili. Mahikamele. Hiyo mawe sasa je, tunacheka na kwa vile zinaitwa ati mtu anajua Kiswahili inaitwa mahiga. Kuna mahiga mele hapa. Hiyo mahiga, imagine pesa inatumia. Mimi kama jana nilikuwa rescue. Unajua hii kazi yetu ni kama ya madaktari. Niliitwa rescue team mahali. Hii gari kuweka mafuta, si ni ile pesa mtanipea? Kama Mungu kienda kidewera wewe. Kaya mradi I do appreciate you. Wale wote wamekuwa kusimama na kazi ya Bwana. May God bless you. May God elevate you. May God do you good. Na hata wale pia mngependa kutoa na hamna, ninawaombea Mungu awapatie. Ndiposa kila mtu unajua if you are faithful with your time, hata hatuta struggle kama kanisa. Si ni kweli? Utapata kama kumebakia curtains, nimetoa time ya kutosha. Sio lazima niwaitishe pesa. Sitatoa hiyo time yenu ninunue curtains. Si ndio? Kwa hivyo kazi ya Bwana ni mingi na mtu asiaibike kutolea Mungu. Chochote ambacho Mungu amekupea, take a 10% of what God has given you. Sawa? Wacheni niwabariki. Tusimame sisi wote, tusimame kila mtu na tushike sadaka zetu na mkono wa kulia. Baba, katika jina la Yesu, ni asante kwa hawa ambao wametii na kutoa fungu la 10 Jehova. Baraka zote ambazo umeahidi watoa time, mimi ninaziachilia juu ya kila mmoja katika jina la Yesu. Kwa sababu tuko na baraka nyingi ambazo umeahidi na umesema your promises are yes and amen. Na leo asubuhi ulitukumbusha that you are a God of a covenant keeper and you are a promise keeper. Hiyo promises yote ninaiachilia juu ya hawa Jehova. Mahali popote pamefungana, Baba ninaifungulisha katika jina la Yesu. Kwa maana wamekuwa waaminifu. Mahali wanapigwa na shetani, wapiganie vita zao katika jina la Yesu.
Fungua milango yao zaidi, wafanikishe katika kila njia. Fanikisha familia zao, fanikisha biashara zao, fanikisha kazi zao. Chochote waguzacho kufanya kikafanikiwe katika jina la Yesu. Waweke free from sicknesses and illness katika jina la Yesu. Keep them away from premature death katika jina la Yesu. Ninabariki wale wanajitolea sadaka ya kujitolea. Wabariki, wainue, wapanue, waonekanie Jehova. Kuna wale baba wanataka kukutolea na hawana fedha. Baba, naomba financial breakthrough. Waonyeshe njia za kupata fedha katika jina la Yesu. Tubariki kama kanisa, endelea kutupanua. Tumeona vile umetubariki na umetupatia fedha za kukutengenezea madhabahu. Tunabariki kila mmoja ambaye amekutolea. Na ni katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na kushukuru. Amen. Wale wako na basha ziwekwe hapa, nayo sadaka iwekwe kwa mfuko. Mungu awabariki, awatendee mema. Amen. Asante kwa sababu ya kipindi ambacho kimepita kwa leo. Wakati watu wanapoendelea kutoa, ningeomba praise and worship team Sharon share karibuni hapa. Kupiane namba wenye wanaweza taka kutoa. Kuna namba tafadhali, nimesahau namba ya mahali unaweza weka 0713 883788 0713 883713. No, 0713 883788. 0713 883788. Na Mungu atabariki. Wacha nafasi hii nirudishie kwanza mchungaji ndio akaweza kumwalika chairman wetu wa development. Amekosoa nafasi lakini hapa apata nafasi saa hii. Ndio tuweze kwanza. Bwana asifiwe. Haleluya. Naweza kuna kazi tunaweza fanywa na baba yetu alafu tusahau kupatia nafasi. Then jioni tukiitisha kitu tukose, si ndio? Bwana asifiwe. Ukiona kumeeleweka hivi, kuna baba yetu ambaye amekuwa akituelekeza. Na ametuelekeza vizuri, anaasha tiles zimefika, simiti imefika, kile kitu imefika, pesa zetu zimeenda kwa utaratibu. Na sasa ningealika our chairman wa development tumwambie asante. Toka ukwela papa ni wega, toka ukwela wewe hokefu. Nimesema hivyo ni kwa sababu najua atatuambia asante kwa sababu ya ile kazi tulifanya na atuambie kazi haijaisha. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Kwa majina naitwa Kasimu Pai. Kwa wale wengine hawanijui, kwanza nasema asante kwa mwenye alijitolea na kitu yake. Si ati kusema ulitoa sababu uko nayo, lakini ulitoa kwa moyo yako ya kufanya kazi ya Mungu. Sasa nakumbuka vizuri nilisimama hapa nikasema bado kazi tunaendelea nayo na tutafanya, lakini naye Mungu alifika mbele yetu. Unaona ile kazi tumefanya na tunaendelea. Kuna mambo mengine mengi tumebakisha, lakini naye nataraji Mungu pia atafika mbele yetu, sababu ndiye anajua mifuko yetu, ndiye anajua hauna, ndiye anajua ametuwekea nini kesho yake. Sasa tuseme hakuna, tutapata na tutafanya. Bwana asifiwe. Amen. Nataraji tukiendelea namna hiyo tutakuwa tuko sawa, na tunaendelea kushukuru na kuitisha mingi na mingi na tutapata. Asante sana Chairman, God bless you kwa kazi nzuri ambao unatuelekeza. Kama hatuna wewe, maybe tungekuwa tunakutana huko katikati, lakini kwa sababu tuko na wewe, kazi inafanyika kwa utaratibu. God bless you so much. So nitaalika Chairman tena atatuletea mnenaji wa siku ya leo, our mom, our apostle, alafu aalike kikundi ya
praise and worship while welcome our mom. Bwana asifiwe. Praise and worship team, tafadhali tungeni hapa mbele. Watu wanapokaribia hapa, asanteni sana Bwana Mwangi, Bwana Ulei kwa kujitolea. Hao wametoka kwa huko. Kule wametoka kule kunaitwa Ushara. Ili hiyo. Mtamulidi umetoka pale kwa huko. Ni mbali kidogo. Ni upendo mkuu. Mungu awabariki. Mungu awabariki na wazidishie katika mambo yenu. Tusimame tumwabudu Bwana. Bwana tunasongea
thank you, thank you. Let us appreciate, praise and worship as they get seated. God bless you. Hebu tuwapigie makofi mazuri. Amen, amen, amen. Bwana asifiwe. Hallelujah. Sijui kama praise and worship walikuwa wanataka tuipe kama tumeketi, sababu sijasikia wakiambia watu wasimame, but it is well. It is well. Praise the Lord. Hallelujah. Bwana asifiwe. Nani analia? Watu wasilie, si ndio? Watu watulie hivyo. Hiyo roho ya kudanganya watoto hiyo tulikataa, si ndio? Lakini saa zingine shetani anatumiaka watoto. Ninyi mnafikiria kilio ya kawaida, lakini kuna mtu ametumwa ndio atatize kanisa. Bwana asifiwe. Lakini hapa haitafaulu katika jina la Yesu. Praise the Lord. Kwa majina naitwa Apostle Esther Gachoke Ng'ang'a, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Mimi ni mke wa mume mmoja. Mimi ni mama wa watoto wengi. Mimi ni grandmother. Na nashukuru Bwana kwa sababu ya kunipa nafasi kuwa mchungaji wa kanisa hili. Bwana wabariki, awatendee mema. Karibuni sana wale wamefika, wale hawajafika tunajua mahali wako, hata kama sio wote. Pastor Beuli ako na apology, alienda kuona familia yake kwa sababu ako na msiba kwa familia. Cousin ya mke wake, the first cousin to the wife, alipoteza mtoto wake. So leo walikuwa wanaenda kama familia kuomboleza na hiyo familia. So we are praying that the Lord will give them peace that surpasses human understanding. Tunajua Kim ameenda kazi pale Naivasha, kwa hivyo ndio hamuoni kanisani. Kwa wale labda wanajiuliza Kim ako wapi, Mwaneki amefika, alikuwa amepotea, tulikuwa tumekukosa, na akaamua hachukui simu ya mchungaji wake, lakini ni sawa, tumemsamehea. Tunashukuru Bwana. Wale wengine hawako, ninajua na natumai wako salama mahali wako. Nyinyi ambao mmefika, hebu jipigie makofi. Asanteni sana kwa kufika. Mungu awabariki. Really thank you for coming. Ninajua mkiwa na kimani mnatoka mbali, lakini hata hamtahesabu fare. Umeona afadhali mkope fuliza, si ndio? Gaya mora ajue, gaya roho gegia. Hivyo mnafanya, usione kama ni kawaida. Ujue kama tunahesabiwa na distance, inye mtigeto heto kile. Si ndio? Mungu awabariki sana. Feel appreciated. Pastor Ann, thank you for coming, and you're very smart, by the way. You're very, very smart. We miss Pastor Dan. Kwa hivyo mwambie asante kwa kuruhusu kukuja, lakini mwambie hata yeye tunamkaribisha tena. Si ndio? Hata akuje ashuhudie vile Mungu amefanya. Unajua labda vile mlikuja hapa mliambia Mungu kitu. Sasa naye Mungu akasikia, umekuja ukapata utofauti. Si ndio? Tunashukuru Bwana na tunafurahia wakati you choose this church to be the church that you will worship. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni nani sijasalimia na mkono leo? Haya, salimianeni salamu yangu. Uliotali na neighbor au kiasalia neighbor. Na ningependa wale wako huko sogeeni pande watu watafute majirani. Salimianeni salamu ya Apostle. Hebu mwambie amesalimiwa na Apostle. Umesalimiwa na Apostle. Hiyo ni nzuri. Wale wako online, karibuni sana. Tunawapenda na tunawatambua. May the Lord bless you for choosing this church. Tunajua there are thousands and millions of people online, lakini mmechagua kuingia katika our online. May God bless you. We value you. We love you. For prayers and anything you want to speak to me, you can use my number 0713-883-788. Karibuni sana, ninawapenda na Mungu awabariki. Praise the Lord. Ningependa tuombe kwa ajili ya neno. Let us pray. Baba, katika jina la Yesu, twasema ni asante kwa ajili ya neno lako Jehova. Asante Bwana kwa kunichagua siku ya leo, niwe mimi ndio ninapeana neno lako. Baba, ninaomba ukalitumie kama chombo chako. Baba, nikanene your oracles to your people, oh God.
Tunajua hauwezi andaa meza kama haujui wenye kutumia chakula wako Jehova. Baba, ninaombea hawa ambao wameketi, uwabariki, uwafungue masikio na macho ya kiroho waweze kupokea kwao. Wale wameweza kufika kanisa wabariki, wale wako jiani wakikuja waharakishe, wale Baba wameenda kwa sababu ya shughuli tofauti wakumbuke na wainue. Bariki hata mchungaji wetu Deuri na mke wake Nancy, tunawaombea faraja katika familia, watendee mema. Na hata mchungaji anaporudi Baba, tunaomba neema ya barabara katika jina la Yesu. Tubariki kwa pamoja tunapolisikia neno lako. Tumeachilia uwepo wa Roho wako Mtakatifu. Wacha utawala wako uchukue ushukani pamoja hata na malaika wako. We bless you and we honor you in Jesus name. Amen. Bwana asifiwe. Ningependa tulisome neno la Bwana katika kitabu cha Wafilipi 4 kuanzia mstari wa 15 hadi 19. Philippians 4 verse 15. Na ningependa je watusomee verse 15 to 19. Philippians 4 15 to 19. Amen. Tunasoma kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 15 mpaka 19. Zaidi ya hayo, nyinyi Wafilipi mnajua kwamba siku ya kwanza nilipoanza kuhubiri Injili, nilipoondoka Makedonia, hakuna kanisa jingine lililoshiriki nami katika masuala ya kutoa na kupokea isipokuwa ninyi. Kwa maana hata nilipokuwa huko Thesalonike, mliniletea msaada kwa ajili ya mahitaji yangu zaidi ya mara moja. Si kwamba natafuta sana yale matoleo, bali natafuta sana ile faida itakayozidi sana kwa upande wenu. Nimelipwa kikamilifu hata na zaidi. Nimetozereshwa kabisa sasa, kwa kuwa nimepokea kutoka Epafrodito vile vitu nilivyo vitumainia, sadaka yenye harufu nzuri, dhabihu iliyokubalika na ya kupendeza Mungu. Naye Mungu wangu atawajaza ninyi kila mnachohitaji kwa kadri ya utajiri wake katika utukufu wa Yesu Kristo. Amen. Bwana asifiwe. Today I want us to think about what happens when you give. What happens when you give? Bwana asifiwe. And it is very important to ask ourselves, what is giving? Si ni vyema kujiuliza kupeana ama kutoa ni nini? And the reason why I want us to think what happens after we give ni kwa sababu tulikuwa na a Sunday of giving, si ndio? Sasa kwa sababu tumepeana, what will happen, ama ni nini kitatendeka? And tumeona giving is considered to be an act of obedience and trust and practical blessing. Giving is considered to be an act of obedience. An act of obedience inamaanisha the reason why you give ni kwa sababu Mungu alikuamuru upeane, si ndio? Huyu ni Paulo, alikuwa anaongeleshea kanisa la wa Thesalonike na wa Filipi, na alikuwa anawaambia wakati alikuja, unajua Paulo was a persecutor, si ndio? Na wakati aliingia kwa kanisa, kitu cha kwanza hakuwa anakubalika. Barnabas ndiye alikuwa anaenda na yeye, yule Barnabas ambaye alikuwa the disciple of Jesus Christ, sio yule alimuuza. Tunajua kulikuwa na wawili. Yeye ndiye alikuwa anampeleka ndio akubalike. Na hata wakati mwingine, wakati alipopelekwa kanisani, watu walikuwa wanatoroka, si ndio? Kwa sababu walikuwa anafikiria haya, ametuletea mtu anatupersecute atuulie kwa kanisa, lakini anawaambia hapana, amebadilika. Bwana sifiwe.
And the reason why nimependa tusome hayo maandiko ndio tuelewe ya kwamba hata kanisa la zamani lilikuwa linamtolea Bwana. Unajua, nimesikia watu wakisema ati matoleo ilikuwa kwa Old Testament. Si hata nyinyi mmesikia hivyo? Hii nimesoma ni Old Testament ama ni New Testament. Na ni Paulo anasema anashukuru wale walisimama na yeye wakati alikuwa anafanya kazi ya Mungu. Na mimi nimekuja hapa siku ya leo kama pia mtume Paulo, leo mimi ni mtume Esther, nimekuja kuwashukuru kwa yale matoleo mnatoa ndiposa kazi ya Mungu iendelee. Bwana asifiwe. Na ninaomba ya kwamba vile mnanishikilia na vile mnashikilia kazi ya Bwana, naye Mungu ashikilie mambo yenu. Bwana asifiwe. Kwa sababu kweli kabisa mmetoa bila kuchoka. Mmetoa bila kuchoka. Bwana asifiwe. Unajua, nilikuwa na reflect back wakati nilikuwa namwagiliwa mafuta. That is about 2 years and a half back. Wakati nilikuwa namwagiliwa mafuta, there are some people amongst you, mmoja I think mreidini umwe wao, nani mwingine tulikuwa na yeye, Cheareke ulikuwa tulikuwa na very few people wakati nilikuwa namwagiliwa mafuta, na Elena I think ulikuwa a few people. Ile kitu inanifurahisha ni hawa watu umesikia nikitaja just a few walianza kutoa mpaka kabla ya wakati huo, na mpaka siku ya leo bado wanatoa na hawajachoka. Baada ya hiyo akina Baya wametujoin na wengine, kwa sababu ni wengi walitujoin after that, wakachukulia mahali hawa wamefika, nao wakaendelea na kutoa. Na sitaki kuwadanganya, kama kweli kabisa hamjakuwa mkitoa kwa kazi ya Bwana, inaweza kuwa gumu sana. Tunaelewana? Na ninataka tufikirie wakati tunasema kutoa, what comes in your mind? Mara nyingi tunafikiria kutoa is all about money, si ndio? Watu wakisikia kutoa, hata wao wamesikia giving, wameona shilingi, shekeli. Hapana, there is so much you can toa to God na ikubariki. Bwana asifiwe. Wacheni tuulizane swali moja, swali rahisi. Tuseme leo tulisema hatutakuja kanisani, tutatuma pesa kwa simu. Wacha tuseme, we are just giving ourselves an example, si ndio? Leo kungekuwa na kanisa, wacha tuongeleshane ukweli. So even giving your time, hiyo bado ni kutoa. Sijui kama tunaelewana. Kutoa your time bado ni kutoa. Kuna kutoa ya aina nyingine. Jana tulikuwa na vijana hapa wa football, vijana karibu 35. Na wakati walifika, wakati watu wameingia kanisani, sitachafuka. Sasa ikichafuka, kama tungeingia leo tupate hiyo uchafu, tukianza kuulizana, kwani ni nani anaoshaka kanisa? Wakati unapata kanisa ni safi, wewe unafikiria hapa ni nani anaosha? Si nilima tujiulize hivyo. Kuna watu wanajitoa ndio hii kanisa ikuwe safi. Tunaelewana? Hakuna pesa wametoa, lakini wametoa nguvu yao wakahakikisha kanisa imefanya nini? Imekuwa safi. Baada ya hiyo, wakati wowote tunapomaliza ibada, hizi vyombo unaona hapa hazina rangi hapa, kwa sababu hatuwezi alisha hapa, kwa sababu ni kupatia waizi majaribu. Si ni kweli? Majaribu yenye hata haina maana. Mbona tujaribu waizi ama tuanze kuwachapa hapa nje juu wameshikwa na Masai? Kwa hivyo hizi vyombo zinafanyanga nini? Zinaondolewa. Kuna wale huwa wanajitoa, wanakuja kuweka vyombo na kuzitoa. Tunaelewana? Na ni asante sana our chairman kwa sababu umetuelekeza na ukatutengenezea mahali pa kuwekelea speaker. Si tumpigie makofi. Ndio wewe aliye Mungu aona kama ukelewa pika. Thank you so much. What am I trying to say? We are a people of one body.
Sijui kama tunaelewana. Sisi wote ni kama mwili mmoja, kama vile mimi nilivyo hapa. Hebu jiulize, kama miguu ikisema mimi siendi kanisa juu sio mimi ninaongea, nikifika hapa kanisani? Na kama mdomo ikisema nimeongea sana leo siongei, ni vyema kujiuliza. Na kama macho imesema nimekuonea sana leo mimi siendi kukuonea. Na kama masikio ikisema nimesikiza sana sasa leo siendi kusikiza, kweli ningekuwa hapa? Lakini huu mwili uko na viungo mingi, tunaelewana? Viungo vingi. Wacha nitumie Kiswahili kwa sababu nimeona mwalimu amenitupia jicho mpaka nikaogopa. Mwili mmoja una viungo vingi, tunaelewana? Lakini kila kiungo kina maana yake. Kila kiungo, hata kama nika kidole. Juzi nilichomeka huku, hata ndio ninapona. Uzuri Mungu akubariki nipate bruises. Nilichomeka huku. Nilikuwa nachemsha kachai nikunywe. Na nimechemsha na kikombe mpya nikinunuliwa na mtu. Mimi nimefurahia kakikombe. Kumbe haiwekagi kumbuka. Ikanichoma. Wakati nilichomeka na ni vidole, mpaka nywele ilikuwa inasikia uchungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu vidole ni part ya huo mwili. Sijui kama tunaelewana. Kuna mahali ninaenda. Siku hiyo ingine nilifanikia kwa kidole maito. Ni mlango nikienda kuhamisha wale watoto. Tulikuwa na Pastor Santi kwa kunikumbusha. Najaribu kufikiria. Kwani mnaniona na tuopen mnafikiria ni open ninapenda. Niko godoke hala. Bwana asifiwe. Nimeenda kufunga mlango ikanifinya kidole. Nilifinywa mpaka nikasikia akili ni kama imefinywa. Bwana asifiwe. Sasa nikuulize, if we are a people of one body and Christ is that body, sijui kama tunaelewana, kwa sababu yeye ndiye kichwa ya kanisa. Kwa hiyo yeye ndiye mwanzilishi wa kanisa. So sisi tumeitwa na Kristo tukue mwili mmoja. Bwana asifiwe. Wakati mwanike huko umekuja kanisani, ni kama kidole moja haifanyi kazi. Kwa hivyo tulikuwa tunaumia. Kwa hivyo wakati wewe unakosa kanisani, ujue kuna kiungo moja haifanyi kazi. Tunaelewana? Wakati mishera umeagua leo ni kulala, wewe ulale tu, lakini ujue kuna jicho moja haioni, kwa sababu labda wewe ndio jicho. Wakati wewe chairman wetu wa development umefikiria leo siendi kanisa, ujue kuna masikio haisikii, labda wewe ndiye masikio. Mliyuki kile kule akafuko useme leo sitaenda, labda tungeanza kulimpa, labda wewe ndio miguu. Tunaelewana? Ninataka kumaanisha nini? Whatever we give, no matter how little, no matter how you see it, ujue ni ya maana katika nyumba ya Bwana. Bwana asifiwe. Na hakuna mtu ambaye sio wa maana. Everybody matters in the house of God. Na mimi sitaki kujua kama ni katoto kama haka kameshikwa, kwa sababu kitu ikianguka hapa kitambo niname, huyu mtoto alifika kitambo na akanipatilia. Si ni kweli? Kwa hiyo kila mtu ni wa maana mahali anashikilia. Na sitaki tufike mahali kama kanisa, because we are a growing church. Sitaki tufike mahali kama kanisa tuone ni kama kwamba kuna mtu wa maana kuliko mwingine. Tunaelewana? Huyu msichana anaitwa Joyce. Amekuja hapa juzi, hata hajakaa sana. Ako na miezi kama 2. Akakuja hapa, alikuwa na matatizo yake. Wakati alikuja, kuna mmoja ambaye ni banki yetu kwa kanisa akatutolea fedha ndio mtoto aende wapi. Na kulikuwa na mwingine ambaye ni masikio yetu, alikuwa ametusikilia kama kanisa na akatuletea report, akatumia mdomo akatuletea nini? Report. And today huyu mtoto ako shule. Sijui kama tunaelewana. Nataka tuone the importance of everybody where you are. Na huyu haijalishi wewe ni nani. Na hiyo ndio pakitoka
tukageria ria na kugerio mpaka tunashindwa kwani yeye oxygen hatuwezi breathe kabla tutache Charity huku hatuwezi breathe. Hapana, Charity hapo na nafasi yake ameshikilia, na labda yeye ndiye mikono yetu. Kwa hivyo wakati hajakuja nitashika na nini mic? Si mkono umekataa kukuja. What am I trying to say? Every day, even when you give yourselves 2, 3, 15, 10, 1 hour minutes za kuomba, ombea kiungo chako hicho kingine. Tunaelewana? Let us pray for one another. When you are praying for me, you are giving in that way. Sijui kama tunaelewana, kwa sababu huenda ikawa kuna mambo mimi ninapitia na nimeshindwa kujiombea. Lakini wewe wakati umesema akakotora kwa yagira mwaki omudenya let me tell you, pray for one another. That is also a form of giving. Sijui kama tunaelewana. Wakati unapoteza usikizi wako, unakuja hapa on Friday wakati tunafanyanga marathon prayers, wewe unapoteza usikizi, unakuja hapa for 2 hours, usifikirie inaingia kwa drain. Tunaelewana? Labda hiyo 2 hours ita unlock jambo la mmoja wenu ambalo lilikuwa limefungwa. Bwana asifiwe. Na ndiposa Paulo anasema Wathesalonike walinipatia na hata hii wiki bado wamenipatia tena. Sisi kama tunaelewana, hawajachoka kusimama na mimi kama mtume ama kama mtumishi wa Bwana. Praise the Lord. Kuna mambo inafanyika wakati unatoa. One thing yenye inafanyika, we break our selfishness. Tunaelewana? Wakati unatoa, unaondoa ule ubinafsi. Sijui kama tunaelewana. Taru mwaki no ugeterere. Getiri ndirato kuma. Giritiri ndiro ya mahiga. Isi nenie korea. Ona ugeki na family ndo ukohe. That is selfishness. Lakini wakati umeenda ukatolea familia, alafu ukabakisha ya kazi ya Mungu, ukabakisha mpaka ya fare ndio ukuje kanisani, you are breaking the selfishness. Na wakati umebreak the selfishness, what happens? Mungu naye anaangalia, anaona hauna ubinafsi, naye anakuzidishia. Bwana asifiwe. Anakutolea watu wengine nao wasimame na wewe mahali unahitaji. Bwana asifiwe. Wenda ikawa hautaniona kwa mambo yako, wenda ikawa sitakuwa available, lakini kwa sababu umekuwa ukijitoa, Mungu lazima akutumanie. Praise God. Sasa niwaulize, unataka kuniambia ile masiku tuko nayo kwa hii kanisa, kama sio Mungu kututumania, tungekuwa tumefika hapa? Na imedironi. Why are we here? Because we give. Si kweli? Sisi huwa tunapeana. Tangu tuanze kanisa, sisi tunakudanga kila saa. Nitoa. Kwa nini? Unaona wakati uko na mtungi na imejaa maji, hasipa jihoni mahali. Hebu nipe chupa moja hapo jamu. Chupa yoyote tu hata kama haina maji. Nilete. Unaona hii chupa? Si niletewa kama imejaa. Sasa imeteremka maji kidogo. Saa hii hata kama sijauliza Charity, anafikiria tule maji tutatosha apostle. Kwa nini? Kwa sababu nimetoa, si ndio? Yeah. Na nikiachilia ikae kama iko full. Akitaka kuongeza ataweka wapi? Sometimes tunakosa kwa sababu hatutoi. Na hiyo ndio ukweli. Kwa sababu wakati umeshika sana, Mungu anataka kukuongezea, lakini anapata mtungi yako imejaa. And that is what happens. Unless you empty your jar, that is the only time God can fill it up. Praise the Lord. Kwa hivyo wakati unaondoa ubinafsi na unamtolea Mungu, naye Mungu anakujazia. Tunaelewana? Another thing that will happen when you give,
it is storing up to eternal treasure. You invite a divine provision, multiplication in your life. Bwana asifiwe. Wakati wowote unamtolea Bwana, unawekeza mahali hakuna rubi, memenyi, hiyo ingine inaitwa aje? Unajiondolea hiyo yote kwa sababu umewekeza na hizo vitu zote. Tunaelewana? So what do you do in your life? You open a divine provision. What is a divine provision? Ni wakati hauhitaji kufanya kazi na nguvu ndio upate ile kitu unataka. Ni wakati umefanya less lakini Mungu amekupatia more. Sijui kama tunaelewana. Ni wakati hata haujaondoka kwa kitanda na Mungu amekutumania ile kitu unahitaji. Do you understand what I'm saying? That is a divine provision. Kwa sababu kuna Mungu anaamuru from nowhere. Let me give you an example. Siku moja niliitwa pale Nyeri kwenda kuhubiri. Na kweli kabisa nikajipanga kwenda kuhubiri. Ninasema hivi, na mtu anauliza njia na anapiga simu yangu.